Kwanza tushukuru kupata fursa hii ya kuweza kukutana na Rais kwa kuwa ilikuwa ni safari yetu ya mwanzo kukutana ana kwa ana. Tumempongeza kwa kuchukua majukumu haya na kuweza kuongoza taifa letu, lakini pia tumezungumza masuala mazima ya kujenga misingi mizuri ya demokrasia katika nchi yetu, na yeye ametufahamisha nia yake thabiti ya kuweza kuendeleza demokrasia ya kweli katika nchi yetu, na sisi hilo ndilo lilikuwa ni kiu yetu. Na amesema kwamba swala zima la majadiliano, swala zima la mazungumzo, dialogue, ni kitu ambacho muhimu. Tujenge siasa za kistaarabu, tuweze kushindana kwa hoja, tuweze kujenga misingi, tueleze sera zetu na tuwe na uhuru wa kueleza sera zetu, lakini tufanye siasa za kistaarabu. Na kazi yetu sisi kama vyama vya upinzani, na yeye anaelewa hiyo pia, kwamba kukosoa ni jambo jema, kwa sababu kukosoa linafanya watu walioko ndani ya madaraka waweze kujirekebisha. Lakini la msingi, amesisitiza kwamba yeye ni mtu ambaye ni muumini wa demokrasia na ana nia thabiti ya kujenga mifumo ya demokrasia, na tuweze kuwa na uhuru wa kujadiliana na kuweza kuzungumza na kutoa maoni yetu. Kwa hiyo imekuwa ni kikao kizuri, na tunamshukuru sana Rais kwa kutupa fursa hii ya kuweza kubadilishana mawazo.